vilio na majonzi tu kwa Konde Gang Music. Hii inakuja baada ya pale msanii mmoja katika lebo kubwa kabisa hapa Tanzania anayekwenda kwa jina la Ibraah TZ, anayesimamiwa na Harmonize, akaunti yake ya YouTube kuwa terminated. Kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinafanya akaunti yako mtu kuwa terminated katika mtandao wa YouTube, kama vile makosa kujirudia mara tatu. Yani ukifanya makosa yasiyotakiwa na YouTube kufanyika, ukirudia mara tatu ndani ya mwezi mmoja, basi akaunti yako inafungwa. Unajua, kushushwa kwa ngoma katika mtandao wa YouTube ni kitu cha kawaida sana, ila kushushwa kwa akaunti yako katika mtandao wa YouTube sio kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa sana. Ila kama akaunti hiyo imeshushwa kwa makosa, basi unaweza ukaappeal na mzigo ukarudi, yani akaunti yako ikarudishwa. Ila kama makosa uliofanya ni sahihi na YouTube walikupa ishara kwamba uache kufanya makosa hayo ndani ya mwezi mmoja, yani asijirudie mara tatu, basi sahau ndugu yangu, akaunti hiyo haiwezi kurudishwa milele. Hizo ni sheria tu ambazo zipo YouTube. Hata sisi wenyewe tunaotumia akaunti za YouTube tunajua. Na baadhi ya makosa yanaweza yakasababisha ukapata adhabu hiyo. Makosa ya unyoa naita community guidelines. Ukiweza kuposti matukio ya kushtusha au ambavyo vitu ambavyo kinyume na maadili, basi akaunti yako inaweza ikashushwa. Yaani makosa yako ukifanya mara tatu katika mwezi mmoja, yani matukio ya kushtusha, yani vitu ambavyo kinyume maadili, ukaposti labda ngono, basi akaunti yako ya YouTube inaweza ikafutwa kabisa na kutoonekana tena. Ila kama tu YouTube yenyewe imekosea, unaweza ukaappeal, mzigo ukarudishwa na ukaendelea kupiga kazi na akaunti yako ile ile. Ila mpaka sasa akaunti ya Ibraah TZ ya YouTube ambayo alikuwa ameweka EP yake ile imeshushwa. Labda kama waweze kufungua akaunti nyingine au waweze kutumia akaunti ya Konde Gang Music Worldwide kwa ajili ya kazi za Ibra. Ila kwa ushauri, Ibra bado msanii mchanga, wanaweza wakafungua akaunti nyingine na wakaendelea kupiga kazi na akaunti mpya ikawika vizuri tu. Huo ni ushauri wangu mimi kama msope. Na niungane na Konde Gang Music kuwapa pole na kumpa pole ndugu yetu Ibra. Asikate tamaa, huu ni mwanzo tu, changamoto zipo nyingi, ila aweze kuchukua ili kama somo, siku nyingine aweze kuwa makini. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili matukio mengine yakufikie kwa wakati. Asante.